Kristo Bwana wetu. Wapendwa tukae tafadhali. Ni wasalimu tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu wasifiwe. Bwana Yesu wasifiwe. Amen. Amen. Jina langu ni Askofu Paul Korir. Nimeokoka na mpenda Yesu aliyeniokoa. Tumekuja hapa siku ya leo ili tusimame na familia hii. Familia ambaye wamesimama na kanisa na jamii. Na kwa hivyo, on behalf of the Diocese of Kapsabet Anglican Church, the Standing Committee of Synod, the clergy, all the Christians, and on behalf of my family, and on my own behalf, we express our deepest prayers and condolences and sympathies to this family of Kapkoima, neighbors, friends, relatives, churches around here, to you, Venerable Canon Sammy and Reverend Agnes, the PCC and the leadership of the parish, the school community, and the people of goodwill. Mama Helena, for sure, Mama, you have fought a good fight. You have kept the faith. You have won the race. The name of the Lord be glorified. Tunataka kushukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Your Excellency, the Deputy President, Governor wetu, na viongozi wetu, wachumbe wetu, na viongozi wote ambao wamepata nafasi ili waje wakaweze kusimama na familia hii, tukiendelea kumba kogo wetu mkono wa buriani. Tuko hapa siku ya leo kwa neno moja. And I want to make a disclaimer that maybe our media will be disappointed today because they will be saying everybody who got the opportunity steered out of politics. Mulisoma historia ya mama, akupenda siasa, lakini alipenda kanisa na akapenda watu. So media, we allow you to write tomorrow in the headlines, during yesterday's function, politics were not spoken. Thank you. I love that tunimesema hiyo moja, maybe mutandika hiyo. We want to try as much as possible to be in that spirit, kwa sababu mama huyu ni mama mpendwa sana. Somo letu ambalo tumesomewa vizuri sana, nataka ni nene leo juu ya neno, ungalijua karama ya Mungu. Had you known the gift of God? Kama wewe ungepata nafasi ya kujua neema na karama ya Mungu katika maisha yako, labda wewe ungekuwa mtu tofauti sana. Jinsi mama Helena alivyotambua karama ya Mungu, akawalea watoto wake pamoja na baba wetu ambaye ametutangulia, Arabet, pamoja na gogo wetu, akawalea watoto wao kwa sababu walitambua na wakakundua karama ya Mungu. If you knew the gift of God, kama ungalijua karama ya Mungu, basi kwa hiyo Yohana 4 mstari wa kwanza na kuendelea, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwapatiza, lakini sio Yesu mwenyewe aliwapatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Yesu akaamua anataka kutoka Uyahudi aelekee Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimba Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa sita. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mchini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombae nipe akwambiae nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai. Wakaendelea na mazungumzo yao. Lakini ilipofika mstari wa 16, Yesu akamwambia, wakati yule Msamaria alimwambia Yesu, nami pia nipe maji ya uzima, Yesu akamwambia, nenda kamwite mume wako uje naye mahali hapa. Number one, tunaona ya kwamba Yesu aliona ni vyema abadilishe mawazo yake. Akatoka mji wa Uyahudi akaelekea Galilaya. Lakini aliona ni vyema kabla ya kuelekea kule Galilaya ilimbidi apite Samaria. Akapita katikati ya Samaria. Wakati mwingine tunashangaa kwa nini kuna Wakristo hawana upendo, hawana msamaha. Ni kwa sababu hawajamruhusu Yesu apite katikati ya mawazo yao, apite katikati ya mioyo yao, apite katikati ya maisha yao. Wakati mtu amekubali Yesu apite katikati ya mawazo yake na maisha yake na moyo wake na mienendo yake, hakika utasema huyu hakika anafanana na Kristo kwa sababu Kristo amepita katikati yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni sharti unapomwona mchungaji, umwone askofu, umwone mwanakwaya, lay reader, viongozi wa kanisa, hawana upendo, hawana msamaha, ni labda kwa sababu Yesu hajapata nafasi ya kupita katikati ya maisha yao jinsi alivyopita katikati ya Samaria. Nataka niseme tunapo sindikiza mama wetu mpendwa, tumruhusu Yesu apite katikati yetu, apite katikati ya mawazo yetu, apite katikati ya maisha yetu, apite katikati ya familia zetu, na tutapata watu ambao watu wakiwatazama watasema, angalia vile Mungu wao amewabariki. Number two is the change of strategy. Yesu aliona ni vyema akabadilishe jinsi angeweza kutembea katika maisha yake. And so he was aware that he needed to change his attitude. Na attitude ya Yesu ni ya kwamba angependa kuangalia kina mama kwa mawazo na macho ya rehema. Kuangalia, na unapomwangalia Yesu, alipofika mahali pale, akamwambia yule mwanamke Msamaria, nipe maji ninywe. Yesu alikuwa ameketi jini, ilikuwa ni desturi ya Wayahudi wanaume kukaa jini na kuombwa vitu. Ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kukaa chini na watu waje waombe vitu, lakini Yesu alibadilisha mawazo haya. Akamwendea yule mwanamke akamwambia, mama nipe maji ninywe. Mimi Yesu, ijapokuwa mimi ni mwana wa Mungu, nataka ninyenyekee na niweze kukuomba wewe mwanamke Msamaria maji. Nipe maji mama. Kuonyesha ya kwamba Yesu alimtia nguvu ama aliwatia nguvu kina mama katika jina la Yesu. Ya kwamba mama anaweza kuombwa hata na kule nyumbani. Kumbe inabidi sisi wanaume tubadilishe mawazo yetu. Inafika wakati unamwambia mama unisaidie na transport. Mama hawe na kitu ya kukupatia katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo maisha ya huyu mama wetu Elena. Unakasikia ya kwamba alikuwa mfanyi biashara. Alikuwa anafanya biashara, alikuwa anafanya bidii, alikuwa anafanya biashara ya mahindi kuuza na kununua, alikuwa na jambo, alikuwa na mali ambaye alikuwa na sehemu ya kuchangia katika maisha ya watoto wake. Hivyo ndivyo Yesu anatufundisha ya kwamba tunataka kina mama wapate neema ili na wao pia waweze kuomba ili waweze kusaidia kwa kuchangia maisha ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Women empowerment. The Samaritan woman is a representation of an empowered woman that she can be requested to bless and even to facilitate the journey. And I want to believe in this service ya kwamba wakati mama amepata neema, wakati mama amekuwa mtu ambaye anaweza kuombwa, amepata nguvu na neema, kumbe hata na safari yake Yesu ilitiwa nguvu sana. Mama nipe maji ninywe. Na mwanamke Msamaria alishangaa sana. Akasema, Yesu imekuwaje? Mimi ni Msamaria, wewe ni Myahudi. Kwa nini wewe Yesu umeniomba maji? Na Yesu anamwambia kwamba ungalijua karama ya Mungu, ungalijua ya kwamba kina mama wanataka wapewe nafasi, waheshimiwe, wainuliwe na wapate neema ya Mungu. Nimewaambia mara nyingi ya kwamba mimi
Na watu wa pikipiki sikuizi wakiniona wanasema huko na mama naambia hapana niko peke yangu. Nimesema tukiabiri pikipiki na vile nimesema mara nyingi nataka nirudie kwa kusema tumeamua kwamba nikipanda pikipiki na mke wangu tumekubaliana ya kwamba yeye ndiye atakaa nyuma mimi nitakaa katikati mtu wa bodaboda anakuwa mbele yangu kwa sababu akifunga brake mama ananishika ninashika yule jamaa safari inaendelea. Tunataka kina mama wajua ya kwamba wana nguvu na wana nafasi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante mama. Ukiangalia familia na uone vile mama anafanya bidii siku baada ya siku, unatambua ya kwamba kwa kweli mama akipewa heshima zake, hakika inji itaweza ama hakika familia itaweza kunawiri. Kwa hivyo Yesu akamwambia mama nipe maji. Mama Msamaria nisaidie maji, unitie nguvu, kuonyesha ya kwamba kina mama pia. Jambo la pili ama la tatu ni ya kwamba kina mama wana uwezo wa kuatia wanaume nguvu. Yesu alitaka kutiwa nguvu. Na hakika wapendwa, nataka niseme ya kwamba tunaposherehekea maisha timilivu ya mama, ni vyema mama apate nafasi katika jamii. Tukisema asante mama. Asante mama Elena, asante kwa kuwalea watoto wako. Lakini wakati mwingine tunasahau na tunaona mama kama sio kitu. Ni vyema mama atiwe nguvu, awe na ujasiri, awe na neema. Verses number 7 up to 9 inatuonyesha status of women through the Samaritan woman has been recognized, appreciated and affirmed. Women can give, they can provide and they can bless. New dispensation. Ya kwamba mama tu ako na nafasi ya kubariki. Mama ako na nafasi ya kuatia moyo. Mama ako na nafasi ya kusimama na kusema nataka nisungumuze baraka katika. Hiyo ndio hali Yesu alitaka kuonyesha ya kwamba kweli mama ni mtu wa baraka sana. Jesus is an epitome that men can get tired. Wanaume kumbe wanaweza kuchoka. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa amechoka. Wanaume kumbe kuna nafasi ya kupumzika wakati wewe unasikia umechoka. Na wewe ukiwa nyumbani na umetangaza ya kwamba upewe nafasi, upumzike tafadhali upewe nafasi. Unasikia kama umechoka kwa sababu hii safari wapendwa inachosha. Na kumbe kuna nafasi tunaonyeshwa na Yesu ya kwamba ni vyema wakati mwingine upumzike. It is good at times to take a Sabbath and rest. Pumzika. Pumzika. Inapendeza. Na wewe ukiwa nyumbani umeenda kupumzika haijalishi ni saa ngapi. Bora tu umeambia mama awaeleze watoto baba wenu ameenda kupumzika, patia yeye nafasi apumzike. Ni vyema kupumzika wapendwa. Kazi ni mingi. Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mwanasiasa, kama wewe ni mchungaji, kazi ni mingi. It takes an opportunity for you to create for yourself that you take an opportunity to rest. Useme nimechukua nafasi nipumzike. Nataka nipumzike. Na wakati unapumzika, wewe kweli pumzika. Unajua kuna watu wanasema nimeenda kupumzika, au wapumziki wako kwa simu, wanaongea na watu, na anasema kama umeenda kupumzika, waja simu kwa meza. Ndio tujue kweli umeenda kupumzika. Anasema ninapumzika, oh, amune olo, oh, akuleni, oh, munyi. Kama unaimunyi, muinabaimani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema, na inapendeza, mama pia upate nafasi upumzike. Tupate nafasi ya kupumzika. Maybe at times tunafanya kazi sana zaidi. Na Yesu anatuonyesha ya kwamba there should be time to rest. Pumzika tu. Halafu unaamushwa pole pole. Bado unapumzika. Unajifanya usiki. Ndio waulize mara ya pili. Uletewe uchi ama uletewe nini. Hata siku ya leo kumbe ningekaa nyumbani nipumzike. Lakini Yesu anatuonyesha ya kwamba inapendeza. Viongozi wetu, take time to rest. Chukua nafasi mpumzike. We feel for you. Tunajua kwamba kazi ile mko nayo kama wewe ni MCA, viongozi wetu wote, take time to rest. Take time off to rest. Wachungaji, chukua nafasi pumzika. The Samaritan woman became the voice of representation and a symbol of empowerment.
Alitiwa nguvu sana na huyu Yesu. Alipoambiwa nipe maji ninywe. The Samaritan woman became the voice of representation. She became the symbol of empowerment. That you can see what empowerment can do. Yani alitiwa nguvu kiasi kwamba yeye alijiona na akamwambia Yesu imekuacha. Wewe umenitambuaje Yesu? Umenionaje mpaka wewe mwenyewe unaniomba maji? Alipokuwa akijidharau, Yesu akaja na akamuinua katika jina la Yesu. Labda wewe umedharauliwa katika maisha yako, lakini Yesu akija akipata nafasi na aombe maji anywe, wewe utakuwa umetiwa nguvu katika jina la Yesu. Asante mama Elena kwa kumkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Asante familia hii kwa kumlinda mama. Tumesomewa historia na vile mulifanya bidii mukiomba Mungu aweze kumuongezea siku. Mulifanya bidii, Mungu awabariki na hata wakumbuke. You empowered her even in her sickness. May the Lord remember you, the Koima's family. That women are working so hard to refresh the soul of the family and the society, may you as well refresh the soul of women. May we refresh the soul of women. Akusema asante mama. Najua nilikuwa niliambiwa juzi ya kwamba samani enzi zetu kuna watu ambaye wameoleka kwa lazima. Yani ulikuwa unasalamia mtu, you know, kabla ya hii SMS kuja, ulikuwa unasalamia mtu, na wakati amekusalamia msichana unamsalamia, akikusalamia unavuruta yeye unabeleka kwenu. So anasema waja kunivuruta, unavuruta tu vole vole, mnaenda mpaka anakubali katikati, na yote Mungu alikuwa. Hakikebwa ulilanyo ni manu kabisa. Ilikuwa kazi. Niliambiwa na my father ya kwamba yeye alivuruta my mother kuvika kwa mtoni akabeba yeye. So akafuka kupiga ngambo ila akajua hawezi kurudi nyuma. Na they have lived together for now 60 years, we thank God. Lakini yangu nilipembeleza, I wish ningevuruta yeye lakini. Anyway, what we are saying is that women wa mama, kulingana na huyu mama Samaria, alikuwa mama, akawa mama wa baraka. Kama ungalijua karama ya Mungu. Yesu akamwambia ungalijua karama ya Mungu. Nani akuombaye unywe maji, umbe maji, wewe ungalimuomba na yeye angekupa. Verses 15 and 16. Yule mwanamke akamwambia Bwana unipe maji hayo, nisione kiu tena, wala nisije hapa kuteka maji. Yesu akamwambia nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Hapo ndio mahali sasa huyu mwanamke Msamaria alijua hapo sasa ni lazima niwe wazi kwa huyu Yesu. Yesu akamwambia ili mimi nikaweze kuendelea kukusaidia na kukubariki, nataka ufanye jambo moja. Enda nyumbani, lete mume wako uje pamoja naye. Sitaki kukusaidia wewe peke yako, so that I can be misunderstood, I can be misrepresented. Enda kamwite mume wako. Na ninasema wa mama, kulingana na huyu mama, ni vyema kila wakati unapowaja mume wako nyumbani angalia ya kwamba amevaa mavazi mazuri. Kwa sababu enda ikawa ukaambiwa rudi nyumbani, enda leta yeye. Kuna mama moja niliambiwa ya kwamba hii ilisemwa na Archdeacon Lagat. Akasema mama moja alikuwa mama wa kanisa na mume wake alikuwa ni mlevi sana, mlevi chaka. Sasa huyu mama akatambua ya kwamba nataka huyu mume wangu aendelee kupeana sura ya familia hata akienda kunywa. Kila asubuhi anabadilishia mavazi, anavalisha yeye tai, anamwambia enda. Kila siku, mpaka siku moja walevi wakamwambia huyu mzee, wewe unatuaibisha, unakuja kwa ulevi na tai. Wakamfukuza yeye, wakamwambia enda kanisa, umemsumbua huyo mama. Sasa walevi wakachangia, wakalete huyu mzee kwa kanisa kwa sababu ya kuonekana is very smart, is you know unproportionate na ulevi. Sasa walevi waka aya, sitaki kusema tuwapigie walevi makofi lakini sasa huyo mama alitambua ya kwamba huyu mzee anapowakilisha familia nataka awe na sura nzuri, awe na nguo mapazi mazuri. Anapokuwa mahali pale walevi akasema hapana, you don't belong here. Wakasukuma yeye.
kuja kanisani wakamwambia enda fuata huyo mama. Sasa huyo mama akaambiwa enda kamwite mume wako. Go and call your husband. Enda mwambia yeye aje ili ninapokusaidia. Na nilipokuwa nikisoma jambo hili nikakundua na nikasema kweli Yesu mahali hapa anataka ku raise the family altar. Anataka kuinua familia. Anasema ili nikusaidie katika ombi lako, nataka wewe that you may involve the family. And I want to pray that in this country of ours, Kenya, we put our focus on the family unit in the name of Jesus. Akasema enda kamwite yeye. It to represent, call your family to be partakers of this. I can give this for free to our politicians. Wakati unataka kusaidia, labda mzee amekuja peke yake, mwambia arudi nyumbani wakuje na mama. Kama ni mama amekuja peke yake, mwambia aenda aite mzee. So that you are helping the family. Or else, Jesus knew very well that, wacha ni usishe family. Aijalish, labda yule mzee, yule mume wake, hakuwa mtu ambaye alikuwa naonekana, lakini akamwambia, please enda kamwite yeye, so that you are partakers of the things of God. Enda kamwite mume wako. Go and call your husband. The Samaritan woman was asking Jesus for spiritual water. Kamwambia Yesu, nipe maji ya uzima. Na huyu Yesu mwana wa Mungu alipoangalia akaona na akasema kwa kweli huyu mama hakika amekuwa ni mama ambaye anatakikana yeye mwenyewe na nyumba yake, jinsi mama Helena alivyokaza kumpenda Mungu. Akamwambia go home, go back home, enda nyumbani, go and reflect. Na wewe ukifika nyumbani kuja na mume wako. Ijapokuwa alisema in fact Jesus, yule ambaye tuko na yeye sina mume kwa sababu huyu ambaye niko naye sasa nikana kwamba sio wangu. Lakini Yesu alitaka kusema, can we have the family? Can we involve the family? Can we raise the family altar? So they need African men in their lives. Ni kama Yesu alikuwa namwambia huyu mama, enda kamlete this African man. An African man, I'm told, they need to be persuaded. They need to be persuaded. Hata kukula. Uleti chakula na kusema endelea nimeomba. Utauliza kwanza, utakula nini. Hata kama umemaliza kubiga, utakula saa ngapi. Karibu sana, kula tu kidogo. You know, African man, I mean. Nilipoona hii nikasema this was an African man. Hakuwa amekuja na mama, Yesu akamwambia enda kamwite yeye. They need to be persuaded. Naambiwa pia ya kwamba ukisikia an African man akisema akika mimi mama unaniona hivi tu, mimi sikuli, kumbe anataka kuli. Saila anasema ataki hii, kumbe hiyo ndio anataka. African man, they need to be persuaded. And I'm told pia research imefanywa, and this was enumerated by Honorable Jackson Goskei, Bishop Emeritus. Akafanya saja kasema, an African man ataki mambo ambaye ni official. Ukitaka kuongea na African man, anasema ongelesha yeye tu wakati unafanya kazi yako. Usimwambia an African man, leo ukimaliza mashishi kule Lesos, ukimaliza mashishi kule Sikilai, tutaongea jioni. Ongea tu, anasikia. Anasikia, unafungua katenis unamwambia, oh watoto imekuwa muda, ingetakikana wakule nyama, mimi pia sina hii. Anasikia na anasema, don't wake up an African man. Waja unaongelesha tu. Ata I know, wakati unamuongelesha, yeye anasikia, mwambia tuna hii, unafungua katenis, unatengeneza meza, unaongea na yeye. Saila anarudi nyumbani, kumbe alikuwa anasikia. Lakini ukimwambia keti upande ule ni keti upande huu, kumbe an African man will never. Awataki wana live, they live between tension and suspicion. African man kila wakati anakuuliza, ni nani huyu alikuwa naongea na wewe kwa simu? Hata kama ni nani una. Kwa sababu anaishi kwa suspicion, anaona kana kwamba mtu atanyang'anya hii. Hey, ilikuwa ni nani? Suspicion. Suspicion tu. Ni nani huyo? Alikuwa anasema nini? African man, persuasion. So anasema, don't make him to be nervous. Mwambia tuketi jini tuonge na wewe. No. Jackson Koskei said so. Finally,
Finally. Jesus, alipokuwa ameangalia yeye, na akajua ya kwamba huyu mama kwa kweli, akamwambia Yesu, yule mwanamke akamwambia Yesu, sina mume. Kwa maana Yesu akamwambia umesema vyema. Kwa maana umekuwa na wanaume watano naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema ukweli. Yesu, yule mwanamke akamwambia Bwana, ninaona ya kuwa wewe ni nabii. Jesus, Son of God, alipokuwa ameketi na kuongea na huyu mama, nataka niseme tunapomwambia mama Elena kwaheri, asante mama, nataka niseme mambo mawili nikimalizia. Ya kwamba huyu mwanamke alipopata nafasi ya kwenda mbele za Yesu, alisikia sana ya kwamba maisha ile itaweza kumsaidia yeye ni apate maji ya uzima wa milele. Maji ya uzima wa milele ina msamaha ndani yake. Maji ya uzima wa milele ina uzima wa milele ndani yake. Ina upendo ndani yake. Labda mara nyingi tumekosa maji ya uzima katika maisha yetu. We have lacked the living waters in our lives. And that is why when people see us, wanatuona kweli na wangetamani sana waweze kuyapata maji haya, lakini wanakosa kwa sababu labda we have never connected with Jesus Christ. Tumekosa kuconnect na huyu Yesu mwana wa Mungu. Akasema nipe maji pia ninywe. Na Yesu alipoangalia akaona kweli huyu mama anahitaji. Tunahitaji maji ya upendo. Tunahitaji maji ya msamaha. Tunahitaji maji ya kutiana moyo. Tunahitaji maji ya furaha. Tunahitaji maji ili watu wanapotuona jinsi mama Helena alivyoishi maisha yake, kusomewa historia, ukaangalia ni huyu mama kweli alijipeana kwa Mungu, alifanya bidii, alikasana sana, akapenda familia yake, akawa mtu wa baraka. God wants to bless our families through our people. They want to bless our families through our mothers. Kupitia wa mama wetu, Mungu anataka kukeuza narrative, historia ya familia zetu. Vile tunasema asante mama. Kwa hivyo DL na your siblings, we thank you so much for honoring our mom. For loving her, kwa kumpenda na kumtunza na kukaa karibu na yeye. Hata na siku ya leo tunasema Mungu awabariki. Kupitia kwa maisha ya mama Elena ambaye ametuacha, we are speaking here and now that your family will never lack in the name of Jesus. Kwa kujitolea kwako mama, familia yako itabarikiwa. Watoto wako wataitwa waliobarikiwa. Wewe tukaza. Ninasema wakati mama anashika nafasi hiyo ya kuungana na huyu Yesu na kupata maji ya uzima, familia zetu zitabadilika. Kila mmoja wetu akipata nafasi na aseme historia, unaona sehemu ya mama. Unaona wakati mama alibadilika, wakati mama alibadilishwa, wakati mama alikutana na Yesu. Huyu mwanamke Msamaria, Samaria nzima ilibarikiwa. Hivyo ndivyo ilivyo kichichi hiki. Hivi ndivyo ilivyo familia hii. Wakati mama Elena alijibeana, akapatizwa 1971, akawekewa mikono 1975, akamfuata huyu Yesu, familia hii ya Koima pamoja na mama wetu mpendwa ikawa familia ya baraka katika jina la Yesu. God can bless a family through the mother. And we want to bless the motherhood. Tunataka kubarikisha. And I know even your excellency, familia yako imebarikiwa kwa sababu ya mama mchungaji Dorgas. Familia yako imebarikiwa kwa sababu ya mama. Familia ya rais wetu mpendwa imebarikiwa kwa sababu ya mama wa taifa Rachel. Your Excellency Governor, familia yako imebarikiwa kwa sababu ya mama Jerome. Je, wewe nawe ungetaka familia yako ibarikiwe? Mama, ungana na Yesu. Bwana Yesu wasifiwe. Shikamana na Yesu. Tembea na yeye. Waje yeye awe rafiki. Upate sura, upate jina. Ni wakati mama amekubali na kusema nataka niishi kwa nyumba ya Mungu. Na Mungu atasusha baraka. God blesses a family through the mother. Pitia kwa mama, na ndiyo sababu nilisema kimbele asante mama. Yesu alikuwa amechoka. Wanaume wamechoka wakiwakilishwa na Yesu. Wamama mututie moyo.
wa mama mututie nguvu. What a surprise. Wakati Yesu alikuwa ameketi kwa kisima kile, mwanamke akaja, ikawa a very wonderful coincidence. Wani nawambia vijana, saile wakati Mungu anataka kukubariki na mchumba, usiangalie mbali. And don't plan so much. God will come for you. Kuna kijana moja kutoka kwetu huko, siku moja alikuwa naenda town yetu ya Kabiyeto, ambaye ni town kubwa sana. We are almost inaugurating our Nandi dairies upande ule wa Kabiyeto. Huyo kijana alikuwa naenda na baiskeli. Bahati mbaya, kwa sababu Mungu anaweza sababisha, Mungu akaamua ya kwamba waja break ya baiskeli ikatike. Kijana akaenda. Alipokuwa akienda, bahati mbaya baiskeli imekatika break, akakonga msichana ya wenyewe. Msichana ya wenyewe alikuwa ni madam. Kijana mwenye anaendesha baiskeli ni kijana wa standard 7. Amemaliza class 7 na kuendelea na secondary. Alipokonga yule msichana na baiskeli, akamwambia pole sana. Kijana akawa mbola, akaweka huyo mama, huyo msichana kwa baiskeli, anaongeleza vizuri. Alipokuwa amefika nyumbani, kiuyo kijana akamwambia nitarudi tena. Kijana akaenda, akarudi tena mara ya pili. Mara ya tatu akamwambia, na kwa kweli si nimekupenda jameni. So Mungu anaweza sababisha baiskeli katike break ndio uweze kupata mchumba wako. Hata hii sherehe ya gogo wetu, kama wewe hujaoa hujaoleka, usiende bure. Chukua namba ya simu, anzia hapo maisha. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya maisha timilifu ya mama wetu Elena. Kupitia kwa mama huyu, familia hii wamebarikiwa katika jina la Yesu. Wamama hawa, familia hii, Mungu, wameishi maisha ya kumcha Mungu. Wamewalea watoto wao. Ijapokuwa baba wetu Arabeta ametutangulia, lakini wameshikamana na wewe, na baraka zako zimeshuka kwa familia hii. Watoto wa nyumba hii wanaitwa waliobarikiwa. Hata nasi Mungu tunaposimama hapa, tunataka kusema mama ndani ya familia, labda wakati mwingine wanapitia machungu, lakini wakivumilia na wakaweze kuishi maisha ya kuandamana na Yesu na kupokea maji na kukundua karama ya Mungu, familia zao zitaitwa familia zilizobarikiwa katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru sana, tukijua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ya maisha ya gogo wetu. Tunapomwajilia Mungu, tuna kila sababu ya kukushukuru. Lakini utusaidie Mungu wetu, labda tuna kiu mbalimbali. Tumelemewa katika safari hii. Lakini huyu mwanamke Msamaria alipopata nafasi, aliomba maji ya uzima. Tupe maji ya uzima. Patia kanisa lako maji ya uzima, majirani, wa viongozi wetu na kila mmoja wetu, tupate maji ya uzima ili mwisho tupate uzima wa milele. Asante kwa maisha timilivu. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you and God bless you. Atinye chorwe ne chama.